Kigongo Busisi, daraja liko zaidi ya 60%, liko kwenye 70%, na ni matumaini yetu kwamba linakwenda kumalizika kwa wakati. Kasi ni nzuri ya ujenzi, daraja liko madhubuti sana, kwa hiyo tunategemea tutakabidhiwa kwa wakati na litakuwa daraja madhubuti. Lakini pia tuliongea na wananchi wa Sengerema na Buchosa, wanawasalimu ndugu zenu, mambo kule wanakwenda vizuri. Sasa hivi tumekuja kwenye meli, na nikitoka hapa na kwenda kuzindua lile jumba la NSSF, hoteli kubwa nadhani linaonekana kutoka hapa liko pale, kwa ajili ya matumizi sasa ya wanamwanza na wageni wanaokuja. Nataka niseme kwamba meli hii pembeni yake kuna meli nyingine ambayo itakuwa inabeba mabehewa. Treni itafika hapo, itashusha mabehewa, na mabehewa kama yalivyo yatabebwa na meli ile ambayo nayo tumeikarabati kwa mabilioni kadhaa, itabeba kupeleka bandari nyingine na zaidi bandari za nje ya nchi yetu. Kwa hiyo itakuza nini? Itakuza biashara. Lakini meli hii ambayo nayo nimetoka kuiangalia ndani inamalizwa, tumeijenga kwa mabilioni 100, na tuwashukuru sana maengineer walioko hapa, wafanyakazi walioko hapa, wakandarasi walioko, tunawashukuru sana. Kazi ndani ya meli zinakwenda vizuri. Meli hii inakwenda kubeba abiria wengi 1000 na tani 400 za mizigo. Na hii ndio maana tuliosema tunakwenda kuifungua Tanzania kiuchumi. Sasa tunajenga mameli, tunajenga bandari, tunajenga reli, tunajenga mabarabara. Haya yote sio mapambo. Haya yote yatumike tufungue uchumi wetu Tanzania. Hii ina maana kwamba kuweko kwa miundombinu ni jambo moja, lakini kwa sisi wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, tukazalisha mashambani na viwandani ili bidhaa zetu zile zisafirishwe tuuze kwa nchi jirani, ndiyo jambo la pili na ndiyo jambo kubwa. Kwa sababu ningesimama tu niwaambie zalisheni, ningeniambia tunauza wapi. Lakini nataka niwahakikishie miundombinu hii sasa inakwenda kupeleka sokoni kila kitakachozalishwa Tanzania. Na kazi hii haijafanywa kwa Mwanza peke yake. Kazi hii inafanyika Kigoma ili tuende kwenye soko la DRC pale Kongo. Kazi hii inafanyika Mwanza. Kazi hii inafanyika Tanga kwenye bandari ya Tanga pia, ili nayo ituvushe kwenda nchi jirani. Kazi hii inafanyika Dar es Salaam kwa nguvu kubwa, lakini kazi hii inafanyika kule Zanzibar, ili nchi yote ya Tanzania ifunguke, tuzalishe, tuuze, tusafirishe, wanje waje ndani, wa ndani waende nje, ili uchumi wetu ufunguke. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati serikali yenu inashughulika na hayo, niwaombe sana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee. Kazi ya uzalishaji iendelee. Sasa nimeambiwa hapa nadhani baada ya miezi miwili meli hili litakuwa tayari. Nataka niwaahidi likiwa tayari nitakuwa wa kwanza kuja kupanda huko. Nitalifungua mwenyewe nikiongozana nanyi wana Mwanza. Tuingie humu basi tuzungushwe tu mpaka eneo fulani hivi turudishwe. Kwa sababu baada ya siku hiyo sidhani kama tutakuja kuipanda tena, si wengine. Lakini siku hiyo itakuwa tumeanza kuipanda, si ndio? Kwa hiyo wana Mwanza, niwaambie serikali ipo kuwatumikia na tutaendelea kuwatumikia. Tupeni ushirikiano, wekeni amani na utulivu ili serikali na watendaji waweze kufanya kazi zao kwa makini na kwa vizuri, nchi yetu ifunguke, maendeleo yapatikane na maisha yetu yakue. Tuwe na maisha bora kuliko tulivyo leo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kuna kibango hicho hapo, kiinua mgongo, naomba mkichukue. Walimu umefanyaje huko, walimu? Kibango, ile ni ndio anauzia vitu vyake. Okay, basi. Anauzia vitu vyake. Lakini nataka niwaambie tuko kubeba matatizo na kutatua matatizo ya wananchi. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya mazuri. Hii ni dalili kwamba mlikuwa mnangojea kwa hamu mama. Mama amefika, na niwaahidi sitaacha kuja Mwanza.